Cadê a única subição? Um diângulo do ano que subiu agora. Hii machine nilitengeneza machine ya Afrika. Machine yenye inaweza tumika na wananchi, that is 75% ya wananchi, common people who can wenye hawezi afford machine ya stima. So far ni machine simple, technology ni ya una pedal kama venye unapeleka baiskeli. Tena ku operate your machine ni kufanya tena mazoezi, so that wale watu wenye huwa wanaenda gym, labda wanalipa kwa sababu wanaenda gym. Sasa hapa kuna kitu, badala ya kutumia nguvu ziende bure bure ama kukimbia kimbia kwa njia, mashini kama hii unatumia ukiosha nguo, na huko kuosha nguo kama umeweka mahali inaweza kuletea pesa as well as kufanya mazoezi.